Je suis un peu plus de temps. Yeah. Hello, how are you? Ah, hey. Sasa nchamba. Na mziri mziri. Unajua nchamba ni nani kwa kimeti? Yeah. Nchamba. Yeah, simjui sana. Nchamba, yani yule jama... Mziri, mziri. Warrior. Okay. Eh? Yeah. Mnamutanga aja na kikali. Weri no kabisa. Yeah. Weri no kabisa. Yeah. Weri no kabisa. Yeah. Weri no kabisa. Yeah. Yeah. Yeah, ni kimeru bwana. Yeah. Yeah. Nimeshukuru sana kutukaribisha tena. Asante. Eh, tumeonelea tukuje kusoma saidi yeah. kwa hii farm. Yeah. Hii farm inaitwa Sikiru Farm. Sikiru Farm. Yeah. Na kazi yenu sana sana ni ng'ombe tu. Kazi yetu hapa ni ng'ombe tu, kulisha ng'ombe. Yeah. Ili tupate maziwa. Ili mpate maziwa. Yeah. Maziwa ndio kitu ya maana. Maziwa ndio kazi. Yeah, hii ndio kazi. Yes. Yeah. Lakini hapa kwanza umenileta huku. Kwa nini umenileta kwa hii shamba? Tunaona iko na vitu tofauti tofauti. Nimekuleta huku uone ile chakula muhimu kwa ng'ombe ili watoe maziwa. Oh. Yeah. Juu pale kuna mmea imepandwa, kuna hii imepandwa, kuna hii hapa. Yeah. Kuna hizi, kuna rukwashia hapa. Yeah. Na zingine huko. Hii shamba ni kubwa kiasi gani? Hii shamba ni eka moja, hii yenye nimepanda rukwasi, rusan, desmodium, eka moja. Kwa nini uchukue eka yote moja kupanda hizi vitu zote? Nilionelea nikichukua hii shamba aidha nibidi ninunue dairy meal mingi. Ndanunua dairy meal kiasi, hii itakuwa imefunga ile cup ya dairy meal. Oh, kununuanga chakula kila taifu. Kununuanga chakula kila taifu. Na kwa hivyo hizi zote unakatanga wakati mmoja ama ikifika 2 feet. Ikianzia chini 2 feet hapa. 2 feet sasa kama hii. Hii bado. Kama hii. Yeah, kama hii. Sasa hii utakuja ukate hii. Nitakuja hii nikate. 2 feet. 2 feet. Kwa nini 2 feet? Kwa nini sikuwe mrefu? Ikikuwa mrefu ndio ina itakuwa imeisha nutrients ya nini, itakuwa imeisha ya lusani itakuwa imeisha. Na ukipatia ng'ombe haiwezi toa maziwa. Na kwa hivyo mnatakanga ikue tu, na kwa nini mnalimia na inaweza toka kwekwe ambayo ni chakula ya ng'ombe bado? Yeah, kwekwe itaharibu. Itaharibu mimea. Itaharibu hii? Itaharibu mimea hii. Itaisha. Itafunika na itaisha. Yeah. Umeniambia umepanda desmodium. Yeah. Hii ndio desmodium. Hii ni desmodium. Ile pale. Na ndio ile. Na pale pengine rusan. Rusan. Na rukwashia mpaka huko. Yeah. So umepanda rukwashia. Na hii ingine inakaa kama fence. Hii ingine ni miti nini? Kaliandra. Kaliandra. Yeah. Kwa nini hizo zote? Nini hii inapeanga ng'ombe nini? Hii inapea protein. Lakini hiyo tena inapea protein, lakini ukilinganisha protein sio sawa. Ile iko na 18% protein, hii iko na 22%. Ile iko na 18%, rukwasi iko na 22%. So nimepanda rukwasi iwe mingi. So there's gonna protein. Zote ziko na protein. Kwa hivyo uwezi panda rusani peke yake ama desmodium peke yake? Utaweza panda desmodium peke yake, lakini ukiona desmodium, ukilinganisha desmodium na rukwasi, desmodium iko chini. Sasa umeona nimepanda portion kidogo hapa tu na pale. Oh. Yeah. Na hii sasa unaipeanga na wakati, yani unaipeanga haje? Unapeanga ng'ombe zako kivipi? Ndaikata nikipata desmodium kama iko tayari sasa hii. Ah, bado hii ile iko tayari. Ndaikata ile nikate rukwasi niichanganye ratio. Unachanganyanga pamoja? Pamoja. Kama ile ndapatia kilo 2, hii ndapatia kilo 2. Mm. Okay. Yeah. Na kuna chakula kingine ya ng'ombe ambayo uchanganya naye? Naiweka silage kwa feeding trough. Alafu naiweka desmodium na rukwasi juu. Na wanakula. Na wakati unapea hii chakula, yeah. Unapea rukwasi. Unaipeanga peke yake ama lazima uchanganye na silage?
lazima nichanganye na silage ili wakikula wakikulanga energy hiyo ni silage wanakula protein naye. Silage inapea energy. Energy. Oh. Na sasa unataka kuniambia au peangi ng'ombe wako chakula ya duka bado? Chakula ya duka peke yake ndio na mimi naitumia ya kukamua peke yake. Yeah. Kukamua peke yake. Na umeniambia hapo umelima lakini hii naona iko na kwekwe mingi sana. Yeah. Kama hii ni kwekwe imejaa mpaka huko. Yeah. Kwa nini hujalimia hii? Ama hii kwekwe iko na muhimu kwa? Hii kwekwe iko na muhimu kwangu kwa sababu ndaikuja kutoa wakati wa kama ni kufanya weeding. Ni mimi naitoa ile ndaipata hiyo makwekwe hiyo. Ndaitumia kwa ndewa. Uko na ndewa bado? Niko na ndewa pia. So lazima ndewa iko na chakula yake. Iko na chakula pia. Na ndewa uwezi pia silage, uwezi pia inahitaji protein. Inahitaji protein, lakini ukiona hii mungei iko na protein. Mungei iko na protein. Eh. Sasa nimesema waje nitumie desmodium na rukwasi nipatie ng'ombe kubwa, lakini hii mungei yenye mimi napata mimi naipatia ndewa. Yes. Na wewe kama farm manager, yeah. Edwin Sang. Yeah. Na hiyo sangu unaimbianga ng'ombe kidogo? Naimbianga kabisa. Lazima imbie ng'ombe kwa muziki kidogo. Yeah, yeah. Unapeanga ng'ombe wako chakula tofauti. Yeah. So wakulima wenye wapatangi wako na ng'ombe kuliko moja. Yeah. Lakini wapatangi ile maziwa wanataka. Yeah. Shida inakuanga wapi? Shida inakuanga kwanza kutengeneza silage. Mhm. Aya, shida ya pili kupanda. Shida ya tatu ile muhimu sana, hawatilili maanani ng'ombe yenye wamefuka, hawajui inaleta faida kwao. Unakuta mkulima anakatia mabura, anakula mabura hiyo ya mandizi. Mabura hiyo haina kitu kwa ng'ombe, haiwezi pata maziwa. Ndio maana hata wewe mandizi nimebakisha ni ya kukula peke yake. Yako na wakati sasa umekata hiyo mgomba unapelekanga wapi? Hii mgomba nikikata pengine nipatie ndewa. Lakini sio ng'ombe kubwa. Si ng'ombe wa maziwa. Sio ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe wa maziwa lazima uipe chakula yake special. Kabisa. Hey. Yeah. Na wewe mbona wewe ukulima wako ni wa maziwa? Lakini bado naona umefuga ndewa. Hizo ndewa ni kwa nini umefuga? Na wakulima wengi wa maziwa, yeah, hawawekangi ndewa. Ndewa ilisaliwa. Yeah, ilizaliwa yenyewe. Yenyewe. Lakini ijapata mtu wa kununua. Lazima niiweke kwa sababu sitaichinja ama sitaifanya ama uue. Lazima niifuge. Ikifika kiwango cha mtu akitaka kubwa ama ndogo ndauuzia yeye. Na bado unaonaga sikuwa na faida kwa? Iko na faida baadaye. Si wakati imezaliwa mpaka. So unauzanga ndewa zako wakiwa na umri mgapi? Sasa kama hizi ziko hapo ni ngapi? Miezi 8, 9 hata miaka moja. Hiyo ya mwaka moja unauza pesa ngapi? Hiyo nauza 30, 30,000. 30,000. Yeah. Hiyo 30,000 sasa inakusaidia aje? 30,000 nikiuza kama hiyo wako waine pale. Nikiuza hao waine 30,000 times 4. Hiyo ni 120,000. Ndakuwa nimeleta ng'ombe moja ya kukamua. Hiyo ndio ujanja. Hiyo ndio ujanja sasa. Ukiuza wote wale. Yeah. Hizo ni 120. 120. Hapo umeleta ng'ombe. Nimeleta ng'ombe. So wamekurudishia ile cost yote walikuwa wametumia. Itarudi ule ng'ombe nimenunua itarudisha by akisaa tu miezi mbili itakuwa imerudisha. Yeah. Na shida na kuanga kwa daktari mwenye anawekeanga mbegu ama ni nini? Shida ni pengine ni timing. Hatuwezi laumu daktari zaidi. Pengine ni timing. Those hours. Pengine nimeserve yeye early na nikiserve early ndewa inakuwa. Nikiserve late inakuwa mwari. Yeah. Inakuwa mwari. Yeah. So hapa sasa chakula yenye napeanga ni tumeona liko na desmodium, liko na sun, yeah, na silage. Yeah. Hiyo tu ndio chakula yenye ng'ombe wa maziwa anapaswa kupewa. Kama unataka atoe maziwa. Ng'ombe, wacha tuende kwa ng'ombe. Ng'ombe uhitaji energy, uhitaji protein, uhitaji vitamin na minerals. Kwa nini inahitaji hizo zote? Ili balanced diet ikuje kwa ng'ombe ili itoe maziwa.
pengine upatie tu peke yake protein, haijakuwa balance. Na sawa, uko na hizo zote, uko na chakula, uko na hizi, uko na silage, yeah. Lakini ukozee kidogo munda, unajua kuna vile unaipeanga chakula, yeah. Ngombe wako asubuhi unaipeanga saa ngapi chakula? Ngombe wangu nikikamua na kuamuanga saa 10. Saa 10 asubuhi. Asubuhi. Baada ya kukamua wote naipatia silage. Unaipatia silage. Yeah. Haujaipea hii sasa bado. Bado naipatia silage. Wakikula anga silage, mimi nafanya tara cleanliness. Unasafisha ndio umemaliza ile yote. Yeah, watakuwa wakikula kula. Nikimaliza kuosha, mimi naipatia protein juu yake. Kwa sababu jumbi nimeijengea. Hapo sasa inakaa tu ikilambalamba. Ikilambalamba. Kilamba lolo. Lolo. Kilamba lolo? Lolo. Unajua hata ngombe lamba lolo. Yeah. Sasa Edwin. Yeah. Mkulima, unajua kuna ule muda huu unapeanga chakula. Yeah. Nikikosea kidogo nichelewe na dakika 30 hivi. Yeah. Ngombe yangu anaweza kosa kunipea maziwa vizuri. Ni hivyo. Ukichelewa naye maziwa itachelewa. Nikichelewa kupea chakula maziwa na inachelewa. Na inachelewa kutengenezwa. Yeah. Lazima uwe time conscious. Time conscious. Yeah. Na sasa iko na ng'ombe wangapi? Niko na ng'ombe 27. 27. Yeah. Na naona unaendelea na mjengo ni ya kuongeza ng'ombe. Ni ya kuongeza ng'ombe. Sasa hii nimepandisha karibu wote. 70% nimepandisha. Hala, hala. So unatarajia? Natarajia from July mpaka November. Kwa kutunza hii chakula ya ng'ombe. Yeah. Kazi yenyu unaifanyanga ni nini ndio iwe kila time inatoka vizuri, inamea vizuri? Naiweka mbolea. Baada ya kukata naiweka mbolea. Naona pia umekatakata barabara za mbolea. Ya mbolea. Yeah. Unawekanga kila wakati? Wakati wa kukata naiweka mbolea. Na hawa naona uko na maandugu. Fuko. Fuko kusumbua. Fuko inanisumbuanga, lakini mimi naiteka. Na itafuta miti alafu mimi naikunja, alafu mimi naiwekea kamba. Na so hiyo mnaajiri expert ama mmoja wenu ni expert? Mmoja wetu ni expert. Wafuko. Wafuko. Sasa umeinsure ng'ombe wako? Nimeinsure ng'ombe. Wangapi? 10. 10. Lakini moja alikufa. Moja alikufa. Yeah. Kwa hivyo utatueleza zaidi. Tunaweza enda kuona hao ng'ombe kwa? Tutaweza enda. Sawa. Hapa sasa ndio farm. Hapa ndio farm sasa. Uko na chakula kingine huko? Niko na hay. Nimeweka hay. Hii ni akipa. Pingine silage upungue. Oh! Ile tunaitanga backup. Backup. Kuja kusaidia za ile kimeumana. Ndio umeumana. Okay. Yeah. Silage pingine hizi. Yeah. Na hizi ni za nini? Hii ni biogas. Pia ng'ombe wako wanakusaidia? Yeah, pia ng'ombe zangu zinanisaidia. Nikitoa samadi, mimi naiweka hapa ndani. Inaingia sasa hivi. So hii ni ya kutoa gas iende huko. Lakini hapo ndio inapeleka nje. Okay. Yeah. Wow. So hapa umeandika happy farmer, happy cow. Happy farmer, happy cow. Mkulima akifurahia kazi yake, na ng'ombe ufurahia. Oh. Yeah. Na pia ng'ombe ikifurahia, mkulima atafurahia. Atafurahia. Simple. Yeah. Na naona maandishi mengi huko ya nini? Hii ni ya nini? Hii nimeandika cows expected in need. Wale ng'ombe tunatarajia tuweke mbegu hivi karibuni. Na kwa nini sasa uandike na wewe unajua? Naandika alafu ndaye sasahau. Hii ni rekodi mzuri ya kupanga. Hapo sasa naona ni ng'ombe watatu. Watatu. Kairo, Kageni na Gatune. Gatune. Na hii ingine inamaanisha nini? Hii body condition score ya ng'ombe ni unene wa ng'ombe. Ng'ombe sote haiwezi fanana kwa nini? Yeah. So hii sasa ni ya ng'ombe moja. Hii ni ya average yao ya hapa hii. Wote watatu. Wote ya hapa ya family. Kwa hii farm. Ya kwa hii farm. Na hii ingine rumen score utajua vile amekula for the last 24 hours. Muda ya masaa 12. Yes. Utajua kama ng'ombe wako alikuwa anakula mzuri. Hapo pengine? Hapa ni wale ng'ombe tunatarajia wasai. Steaming up. Okay. Steaming up ni kuongezea nguvu, kuongezea chakula ng'ombe wanataka kusaa. Wanataka kusaa. So kanja? Kanja, mukiri na marimba. Marimba hao ndio mnatarajia. Tunatarajia wasai. Na unaongoja wasai kwa muda mgani? Next month, July.
Yes. So hii kitu inasaidianga mkulima. Hii kitu inasaidianga mkulima ili ajue pengine ajue ng'ombe atayesataka ndume na awe silent. Mm-hmm. Lazima uhesabu kuanzia wakati wa kusaa 60 days. Hiyo atakuwa amecycle. Amecycle. Yeah. Na lazima sasa uandike hivi. Na uliniambia home nyumbani ni Eldoret. Nyumbani ni Eldoret. Wewe unakuanga na bado hapa ni kazi. Hapa ni kazi. Na nyumbani ni Eldoret. Ni Eldoret. Hii kitu inakuanga mwito kwako. Inanifaidisha kabisa nikisomanga hapa hivi pia nafunza mama asome. Naye nikiambianga yeye body condition inaendanga hivi. Body squat inaendanga hivi. Naye ufaidika kwa masomo ya hapa hivi. Mm. Sio kwa kazi peke yake. Kwa kazi peke yake. Yeah. Alafu nasikia huku kwa ng'ombe hakuna harufu mbaya na naona huku ni safi. Hapa ni safi, hii ni ya kwanza muhimu kabisa, usafi wa ng'ombe. Yes. Ni muhimu. Ili ukamue ng'ombe lazima awe safi. Tumezingia ndani? Tuingie. Yani hata mtu anaweza kuja halale hapa hata. Usafi ni muhimu sana. Sasa hapo mbona umeweka ng'ombe watatu hivi? Nimeweka ng'ombe watatu. Mimi na group. Wale wana pengine mwingine atapikwa zaidi, mimi naiweka tatu tatu ama nne nne. Bwana Edwin. Yeah. So hawa tu peke yake ndio umeinsure hao? Hawa ndio wawili nimeinsure. Wengine wako huko saba. Yeah. Na tulikuwa hapo kwa mambo ya usafi. Yeah. Naona kila ng'ombe aliye kwa mattress. Yeah. Na mbona hujatuwekea kamsiki? Nasikia ng'ombe wanapendanga kamsiki kidogo. Sijaiwekea yenyewe. Ng'ombe huhitaji kelele mingi. Lazima watulie, wakishakula watulie, walale. Wakisikia kelele nao watakuja. Hawatakuwa kiunda maziwa. Ukiona huyu sasa analala. Huyu ya sasa amelala. Anatengeneza maziwa. Sasa na unazioshanga huku miguu huku ndio unaona ni safi. Hapana, saa zingine naiosha mara moja kwa wiki. Sasa jana ndio niliosha. Haiwezi sumbua. Haiwezi sumbua. Haiwezi sumbua. Leo tumekuja kusoma kuhusu mambo ya insurance. Yeah. Kuinsure mifugo wako. Yeah. Kama mkulima. Yeah. Na sasa hivi kwa sasa umeinsure ng'ombe 10. Yeah. Na uliniambia mmoja aliaga. Yeah. Kabla hatujafika hapo. Yeah. Kwa nini kama mkulima ufanye ama uweke ng'ombe zako insurance? Insurance ni muhimu sana kwa ng'ombe. Hiyo ni cover yake. Pengine asae awe na matatizo ya kusaa. Akufe. You will be compensated by the insurance. Hii ni important sana. So ni ile ndama ndi atakompensate ama ni ng'ombe? Ni ng'ombe atakompensate. Atakupea ndama? Hapana, pengine akompensate kwa pesa. Kwa pesa? Yeah. Akununulie ng'ombe ingine? Ninunulie ng'ombe ingine. Sasa insurance, watakuja uchukue ile ng'ombe ilizaa ndama akaleta shida, wachukue hiyo ng'ombe waende na utubaki na ingine? Watafanya postmortem. Wajue nini ilisababisha kifo cha huyo ng'ombe. Ng'ombe ama ndama? Ama ndama. Yeah. Baadaye waangalie, wa verify kwa mkulima. Ikikuwa true, anakununulia. And also, aone ear tag number. Wameandika ear tag number. Wataona, waone kwa rekodi yao, iko ama hakuna. Kama iko, they will be verified to be true. Anakupatia pesa ama anakununulia ng'ombe ingine. Yes. Size hiyo. Size ya hiyo ng'ombe. Size ya hiyo. So ataenda kutafuta ndama. Ataenda kutafuta ndama ama nini. Yeah. Wewe ni ng'ombe ilikufa moja. Yeah. Ng'ombe ilikufa moja. Yeah. Na matatizo yake kufa nini ilisababisha kifo cha huyo ng'ombe? Huyo ng'ombe alikuwa amekula waya. Hii nyasi yenye tunaletanga hii. Siko na vitu mingi sana ya waya, balls, sa machine ya kufunga hizi. Hizi hii. Wakati inafinya inaweza fungua bolt ianguke kwa chakula. Sa ile unapatia ng'ombe hivi unaiwekea. Pengine umekuwa na haraka uwezi kuangalia.
itaangukia ndani, ng'ombe ikule, imudunge, afe. Afe. Na hakuna yale makubaliano, makubaliana huyu ng'ombe akiwa hivi ndio tunaweza kukuinsure, ndio tunaweza kukulipa. Kuna kitu kama ama tu kifo itokee na namna yote tu atalipa. Bora umeinsure, kifo ikitokezea atakuja kufanya postmortem. Na maadui wakikuja wakatakata hizo ng'ombe? Hata wakikatakata, bora ume insure. Unajua watu wa insurance ni wajanja sana, wanaweza kuambia sisi hatuko tumekubaliana ng'ombe akikata tutakata. So long as umeweka insured cover, hata wakikata, wakuja wajue kweli walikata hiyo ng'ombe, wa verify kweli panga ilipitia hapa hivi, wataku compensate. Bwana Edwin Sang, okay. Kongoi misi. Kongoi kabisa. Kongoi kabisa. Yeah. Nimeshukuru sana, na miona wewe ni mwalimu, yeah. Umetufunza. Na nasikia wengine wenzako wakiimba huko, kwani pia wamekuwa bima ya muziki? Bado. Lazima waimbaimbe kidogo. Lazima waimbaimbe wakiwa kazini. Wakiwa kazini. Yeah. Wewe umewekewa bima sababu unajua ng'ombe saa zingine inaweza kuathirika kugonga. Ah, sijawekewa. Eh. Lakini hiyo kugonga sio aminini sana. Sio lazima. Sio lazima. Eh. Nimeshukuru sana. Asante. Tutaonana tena. Okay. Karibu tena. Asante. Ibaka sana Mutegero TV na au ni oto mbo kinya mudhizo wa kichunchikia mbele kia mubango. Tuto mbole misha rukuna tukuzoma manzegi yego kariandidi yeku na kumikiri insurance. Kana ere itawa na kiswahili bima ya ng'ombe sheria. Kukari ya ng'ombe chia kukua iliku inetumi. Kiulia kiu toka choki uri mutaramu kichoke ya kari kichunchikia biri. Mbeta kwa mikinyo mubango ni mbole misha rukuna. Tia toka ineru mbo.